Jani, timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 iko nchini Ethiopia kupambana na Burundi katika mkondo wa kwanza wa raundi ya mwisho ya kufuzu kwa kombe la dunia la vijana chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2024. Kocha Mildred Cheche alifanya mazoezi ya mwisho Ijumaa asubuhi kabla ya timu hiyo kuondoka kuelekea Addis Ababa kwa ajili ya mchezo huo Jumapili katika uwanja wa Abebe Bikila. Sim.